Bafuni tutamcheki mwenye. Yeah, Dayo ndio yuko kuoga design kama FB Leather mkalo mavoko naye anakuja kushangaa shooting. Belo na muona ni Zido Box katoka Songea akaja kufanya video kuna BZQ. Ukitoka uki nani na BZQ umetoka au sio? Stay here, don't go nowhere. Hiyo unanibania hiyo mpango nini? Design sana tu tunajua. Poa si mbaya. Sogeza. Libanisha tu hiyo. Naam. Nakuja. Mo. Weka hapa. Hapa wapi nangu? Piti simeka huko. Sasa hiyo itachomekea wapi? Nani? Ufa, wayake mfupi wa umeme. Ufa, wayake wa nani? Kebo zipo hapa na yeye hapa. Ah, hapo. Ninapenda nikonye peke yake asiwe na Maria.